Halo. Ah, ndugu yangu, ah, iko vizuri. Eh bwana, ndio. Quality inazungumzia quality. Tunazungumza quality. Kwa quality, quality manake ifaje? Imeamua kuwa manake Ayubu ni mchezaji mdogo ndo maana hata Moroko hawezi kumuita. Umeelewa siwi? So hivyo tu. Hata sehemu nyingine. Na changamoto kubwa ambayo lazima tukubaliane katika ligi yetu. Mtu namleta kwa mfano, mnamleta nani? Ule Bakari nani? Bakari sasa. Bakari Sali. Yule Sali. Ana tofauti na sawa dogo. Ana tofauti? Ndio. Nakwambia Baraka leo. Naamini leo tarehe 14 naamini ninachokwambia. Yule disha kubwa atamtema. Ana tofauti na nani? Na sawa dogo. Simba kama angetafuta, wanataka utafute namba 6 ambayo na stick. Ni bora wangeenda kutafuta Azam pale. Kuna mtu aitwa yani Kilibanga la Litombo. Ndio namba 6 ambaye ana stick ambaye analinda nini? Defense. Yule alindi defense, yule ni box to box midfield. Yule ana tofauti na Kanuti. Ana tofauti. Mara sio. Ndio maana achukua muona angae mali, achukua mali, anachukua mali kwa nani kwa ngoma. Akishachukua mali anamwekea hapa ngoma anaweka pale nafasi. Hile tunaita box to box nini? Midfield. So stick namba 6 ambaye kazi yake anakaa tu kulinda back four hizo zote zini zote. Ndio shida ikopo ya Simba. Ndio shida yako hapo ni? Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunasema kila siku tajiri wanampiga. Na wanampiga katika usajili namna hiyo kwa sababu gani? Huu usajili ni ovyo kuliko usajili wowote kwa sababu mchezaji amecheza mechi mbili. Zote ameondoka jana. Juzi ile mechi na Singida alipotezwa na Yusuf Kagoma pamoja na Deus Kaseke. Muda wote akaanapotea kocha akamuondoa. Mwelezi, mechi ya jana amepotezwa na vijana wadogo tu. Kapoteza. Yaani kapotea, kapiga zile tunaita nini? Pasi mbaya kapiga karibia 30. Paka kocha mwenye mwemundo? Akamweka nani? Abdalhamisi ule kutoka Bandari. Si ndio? Sasa uona mchezaji wa kigeni unaonesha uwezo mdogo kuliko mchezaji nini mza? Kwa maana yake wewe una tofauti na mhujumu uchumi kwa sababu wewe unachukua fedha au mali zetu kwa sababu uwezo wako ni mdogo kuliko nini waza? Sasa hiyo ni changamoto wanampiga sana. Unampiga nini? Atuambie scout wa Simba ndio tuseme amekaa wakamscout wa jamaa. Mchezaji ambaye kwa na timu anazurura. Na disha dogo tafute mchezaji ambaye atakuja kufanya replacement. Kwa maana yake shimo tuna changamoto. Mchezaji ambaye atakuja tutaamini ataanza kwenye kosi moja kwa moja. Waje kwa manini matoke? Ndio viongozi wa Simba na scout ya Simba ndio wamekakaa wakamtafuta namba 6 yule. Ambaye kwa na timu anazurura na miaka yote anakaa katika timu karibia miezi 6 amalizi mwaka. Yaani wewe kwa akili yako kawaida kabisa wewe. Yaani wewe mwanastili wale Waarabu kabisa wako wache mali wewe. Yaani mwanastili na kitimamu wao ni Waarabu wana kitimamu. Wakuache mchezaji, wamwache mchezaji free. Afu wewe ndio kumsajili. Baraka unanielewa au unielewi? Nakuelewa ndugu yangu. Kwa maana yake wameingizwa choo cha kike. Tajiri wanamuibia. Na tajiri itafika mwisho ataanza kupata sauti. Sasa haya ndio mambo ya msingi. Nyinyi waandishi waambie bwana hii disha dogo na kisha tunamaliza. Ile pale ameingia choo cha kike lakini Bentika anataka toa wawili. Anataka kiungo, anataka mshambuliaji. Atuambie yule Mzimbabwe wa check-in yuko wapi? Mzimbabwe. Yeye alifanya majaribio yuko wapi? Ah, Mwalimu. Si Mzimbabwe kujafanya majaribio kwa ile steka. Aiko au shamsau? Shamsau ndugu yangu. Juzi mapinduzi Zanzibar yule Mzimbabwe ametoka kule akasema ni mchezaji anacheza Zimbabwe check-in aitwa nani yule? Ajinaki nimemsahau. Dakika 10 na mmoja akasema pale hamna mchezaji. Bwana dakika cha Sambi umemwona? Ndio ndio hapo hapo jako ya msingi. Maana sio yule mchezaji amekuja kufanya majaribio ndani ya Simba. Na katika mapinduzi, yani Simba level yake sasa hivi. Wakumeta mchezaji kwa majaribio. Sema ukweli wa Mungu Baraka. Yani hata wenyewe unaabisha hata nani? Unaabisha hata taifa letu nchi yetu. Yani inaonekana sisi, yani unaambiwa Simba iko nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika inaenda kutafuta mchezaji kufanya majaribio. Hiyo ni kosa. Sasa Ladi kicha Sambe. Mwezungumza kitu kizuri. Msemaji wao alisema ni mbadala nani? Wa Luis Mixon. Umeelewa siri? Sasa ndio maana akasema sasa jenga picha. Jose Luis Mixon anacheza mara nyingi sana always inside number 10 pamoja na winger namba 11. Si ndio? Lada kicha Sambi akiwa Mtibwa under 20 miaka yote miwili ya nyuma, yote under 20 ni namba 7. Anatumia mguu kule namba yake namba 7. Ndio. Akiwa under 20 ya Mtibwa mimi angalieze mashindano ambayo anatoka Kementi Mzize. Yaani Mzize anapandishwa pana Munyizaela anatoka pale nimemuona mashindano vijana wote nimeona. Anakuwa mchezaji bora. Akuwa mchezaji bora mara mbili mfulizo under 20. Lada ikichasambia anatumia mguu kulia. Huwa kule namba 7 hata jana alivyochukua mali, lada ikichasambia yuko upande wa kulia.
akuwa huku winga namba kushoto. Sasa leo msemaji wako anakuambia ni mbadala Luis mi? Mixon. Huyu Mixon ni 11 sana namba 10? Huyu namba 7 anaweza kuwa mbadala. Winga. Maana ya winga. No. Ukisema mbadala, mbadala maana yake ukitoka akitoka yeye anaingia. Yaani mbadala maana yake ni nafasi yako wewe, yani ni mbadala wake yule. Amba kama akiondoka ndo unachukua majukumu yake. Mbadala wa Kapombe kwa Simba, sio kwa sasa hivi. Wanamcheza Duchu, sio? Yeah. Kwa sababu Zalimwenda anapewa shavu la kushoto. Kwa sababu Zalimwenda alikuwa hapo ni mbadala baada ya Gideon Michael kuondoka. Akawa akasema basi atusajili namba 3 kwa sababu tuna nani Zalimwenda pamoja na Shabalala ndo atafiti namba 3 huko. Ndio maana utamwona Zalimwenda muda wote anacheza shavu la kushoto. Namba 2 ya Simba ambaye mbadala yake wa Shomari Kapombe nani? Ni Duchu. Mbona si? Ndio maana mbadala. Unaelewa si maana mbadala? Ukisema mbadala Lucy Mixon, bora ukasema ka nani? Kabaraka si kabaka kale. Babakala sali. Kabakala nani kabaka ka Zanzibar kale. Kale ka winga matoka Karabaka. Karabaka sio? Kwa sababu atumia mguu wa kushoto na anacheza winga wa kushoto anaweza kusema nini mbadala? Okay. Lakini wewe unatumia mguu wa kulia ukasema ti ndio mbadala Lucy Mixon. Sisi sio ni kitimamu tukasema wewe anajua mpira. Yaani wewe kwa kiako kaida kabisa. Unaambiwa huyu bwana huyu atacheza namba 7. Huyu anacheza namba 11 namba 10. Unasema tu mbadala yake huyu. Unalazimisha. Yaani kama watu wajui mpira sasa. Sasa ndio maana hata mchome akasema yule ajui mpira. Leo umeona leo. Jana umeona pale. Yaani kwa sababu hata mimi naona ajui mpira sababu auwezo kusema yule ukampa tuzo ya mhamasishaji bora. Unaelewa sijui? Yule ashasema ashasema kabisa. Ligi ya Zambia, Ligi ya Zanzibar hakuna mchezaji yoyote mwenye uwezo wa kuchezea Simba. Kama yamsaji yule winga, akusema? Sema. Sio? Yaani huyu mtu ambaye anawagawa eti ndio mhamasishaji. Mhamasishaji ambaye amesema hivyo, kwa maana yake kwa atambui nini? Umuhimu wa wachezaji nini? Wa Zanzibar. Lakini wa Zanzibar kwa katika Simba walikuwepo tunga miaka hiyo wakina Choro, si wakina nani? Wengi walikuwepo. Umeelewa siwi? Yeye anakuambia hamna mcheza, baadaye baada ya kesho yake unamsajili huyu mcheza. Kwa hiyo maana yake hawezi kuwa mhamasishaji. Labda ungesema tumempa tuzo ya porojo au comedian mchekeshaji, lakini ukisema mhamasishaji maana yake ni yule mtu ambaye anatengeneza misingi ya kuhamasisha watu waende nini uwanjani. So mtu ambaye anatengeneza misingi ya watu kuwagawa. Unaelewa siju maojangu? Ndio kweli. Nikasema pale ile kamati nayo ibo angenipa mimi ambaye nimeenda kufungua mashindano ya mapinduzi, kwa sababu nilienda ufunguzi nikuepo kule, mechi ya kwanza nikuepo kule, mechi ya pili nikuepo, mechi ya tatu ile mechi ya Simba anacheza na nani, wanacheza na Singida wanashinda goli 2. Mimi nikaa naonana hapa. Nikaa naonana na ile mechi nyingine, si nikaa na nani, onana akapigwa simu na kocha akaja jukwani, njoo uje kucheza timu imezidiwa. Umeona si? Kwa useme yule bali ni tuzo ya comedian au mtu wa porojo, lakini unaweza kusema mhamasishaji. Mhamasishaji leo unaweza kusema tofauti kati ya Simba na Mlandege. Simba eti iko mbingu ya 7 ambayo anaishi malaika. Kwanza ni kufuru mbele ya dini zetu. Lakini kufuru maana yake ni kuizalisha, maana kutupa credit ambao ni bingwa mtetezi Mlandege. Umeona sijui? Kutompa mtetezi bingwa nini? Huyo Mlandege amepoa msimu uliopita, amepoa kidude kimoja. Msimu huu amepoa kidude kimoja. Hiyo maana yake unaweza kusema mhamasishaji. Mhamasishaji hawezi kusikia, sikia basi. Kuleta kitu. Hivi kwa mfano anachokisema amediali, afu vitu vikawa vinatiki. Hivi ingekuwaje? Hapo sasa mwezi. Hapo ngana amefanikiwa. Kwa kibongo bongo anaona amefanikiwa, lakini sasa tunazungumza sisi. Kwa sababu timu imepata matokeo mabovu. Mwezi sio pata matokeo mabovu. Sina angalia content. Jinsi ambacho zungumza. Je, kina sense? Yes, yani yale vile vitu ambavyo unenye content ile anazozungumza ni nini? Katika mkutaza gani? Je, anaheshimu watu? Anaheshimu mila, tamaduni? Umeelewa sio? Anaheshimu dini. Dini? Umeelewa sio? Anaheshimu mpira wenyewe? Anaenda kugusa dini Zanzibar. Zanzibar. Kaka. Zanzibar ugusa dini Zanzibar. Kaka mimi nimeenda kule mwanangu, nimefika kule. Si mimi ninapenda vipenzi, akaambia hapana. Huko piga kanzu, piga msuri. Mwalimu. Nakwambia kweli. Ndio. Mimi sindana kupo na jamaa wangu kule, akaniambia bwana huko sana. Ninua kibakashisha na kanzu hapa na msuri. Mimi msuri kanzu kwa sababu ni kata yao. Ni kama leo tu ukenda kuna nchi kamoja kanaitwa Fiji. Fiji inawezekana ukakatafute kwenye mtandao nenda, kinaitwa Fiji. Fiji ni cha yao. Wanaume wanavaa sketi kama Scotland. Wanawake wanavaa suruali.